Mayele, umekuwa na msimu mzuri sana. Mashabiki na wapenzi wa Young Africans wanajiuliza, utasalia Young Africans msimu ujao? Nadhani kweli nilikuwa na msimu bora sana kwangu, na nimefanikiwa kuwa mfungaji bora wa mashindano ya CAF. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuhusu mambo ya kuondoka au kubaki, bado season haijamalizika, bado ipo. Nina mechi mbili za kucheza Mbeya, nina mechi ya final Tanga. Nikimaliza season, tunaweza kukaa na viongozi kuendelea hiyo mambo. Lakini bado unaipenda Yanga? Lazima. Kwa hiyo uwezekano wa kusalia upo? Nasema uwezekano wa kubaki Yanga upo. Nimesema bado season haijamalizika.